hadi naweza tamboy wangu nikuje kwako. Baidha, aya, si unaweza muda hapo ama leo saa hii saa hiyo muda. Twende. Tunaweza enda baidha kwanza nikujue kwanza. Nione kwanza venye unakaa. Baidha hata hii yako ni real kwanza. Naweza shika. Naweza shika. Ni juisi, hebu sisi naweza shika tena kwanza nisikie kwanza. Ni juisi nzuri sana. Baidha uko single siku ati unanichota alafu tena patana na boy wako hapo. Patana na boy wako hapo. Mambo. Dakika tu moja. Ndipo naulizia stage, njia ya kwenda stage huko ni wapi? Na kwenda stage ya Kitengela. Stage ya stage huko. Okay. So utaenda tu na hiyo DJ ukifika pale kwa nini? Kwa round about kwa stage. Round about. Niende straight. Sasa na lazima unashuka hivyo. Gari shapita. Hapo naitwa nani bali? Kafisi. Naitwa Grace. Grace, unani wa huku? Unastay wapi kwanza? Mbona sijai kucheki huku? Nastay hapa Kitengela. Hizo mapati ziko hapo. Sasa mimi naitwa Jose. Nilikuwa natembea tembea hivi, manzee nimepotea njia kabisa na tafuta stage, nimetoka na huku nikaambia stage iko na huku. Mara tena umeniambia stage iko na huku, hata unaona tena nimechanganyikiwa kabisa. Lakini mimi ni nice. Huko single. Wewe unakaa fiti? Sinaweza tatu kukujua ama ni aje? Ndio unakaa fiti sana. Unakaa fiti sana. Grace. Baada una uko single kwanza. Ama siku yenu unanichota. Uko single? Mimi niko single. Ukweli? Unakaa fiti sana baada wewe. Kwanza ndani kuona kwanza tena kwanza. Unakaa fiti. Unakaa fiti sana baada wewe. Kwa shuo uko singu? Kwa singu. Hii ni paper ama ni real? Hii ni real. Unataka confirm? Naweza huza. Unaweza shika. Hey! Unaweza shika tu vizuri. Hii ni real. Ujaiona kama hii? Hii ina kusatisfy vizuri sana. Hadi naweza tamboy wangu nikuje kwako. Baidha, aya, si unaweza mdampo ama leo saa hii saa hiyo mdampo. Twende. Tunaweza enda baidha kwanza nikujue kwanza. Kwanza venye unakaa. Baidha hata hii yako ni real kwanza. Naweza shika. Naweza shika. Ni juisi, hebu sisi naweza shika tena kwanza nisikie kwanza. Ni juisi nzuri sana. Baidha uko single siku ati unanichota alafu tena patana na boy wako hapo. Patana na boy wako hapo. Mimi niko single. Uko single for real? Basi kama uko single usinipatie hug basi. Ni confirm kwanza kama uko single. Uko single. Sinika hug basi, nisikie kwanza. Sikia kwanza niweza kaa hapa, kaa hapa, ama unaona aje. Umesikia aje wa kime kwa aje. Itakusatisfy. Baya ni leo nimeangukia aje msupa. Baya tunezaanza kudate. Na ime kuna hizi, ujao yona kama hii, kama huku kiitea kunaanga kama hizi. Kuna. Ujao yona kama hii. Ama unataka confirm tena. Unataka confirm. Unashika kwanza usikie. Hadi inaendelea tu ikiongezeka. Tangu tupatane imeanza inaenda hivi ikiongezeka. By the way, unaenda hivi kwa kija yangu tumedemand hivyo. Unaona hadi. Unaweza nipea sahi? Sahi hadi usiku. Sahi. Na kupata sahi mpaka chai. Ama unaona hadi. Twende. Sasa nitaka sasa tuende hivyo. By the way, hata nikujie kwanza. Jiota siamini. Surely uko nini? By the way, uko umemada shule ama? Ulimada last year ama? Ndio kwanza nijue kwanza nijue kama ndio umekubali wewe ni mrembo hiyo saa lazima kwanza tukonfirm hivyo. Ama nikuhaki tena tu mara ya mwisho kwanza nikuinue kwanza. Hivyo hivyo. Iko fiti sana. Guys. Na wewe unaendelea tu kuongezeka tu size kwanza. Ama tuende tu hivyo tu. Kwa ni kutuweke hivyo kwa zeke. Tuende hivyo basi hivyo mtaa kwanza. Sasi hata tunaweza meli hivyo mpaka kesho. Mkoshua? Aya, mina kutatisa hivyo. Kwa ni utayasawa kwa mtani kwa hivyo. Tumedi mpaka kesho.